Mtizamaji, sasa ni rasmi imebainika kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na Rais walipatana hapo jana kwenye mbuga ya wanyama hoteli moja ambayo inapatikana katika eneo la Transmara katika kaunti ya Narok kabla ya kuja kutoa presa wote kando. Karibu, hiki ni kituo namba 1 cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali mtazamaji, subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, hapo jana baada ya Raila Amolo Odinga, kiongozi upinzani pia ambaye ni kiongozi wa ODM, kuweza kutoa hotuba yake kusitisha maandamano hapo jana, aliweza kuzungumza baada ya Rais William Ruto pia kuweza kumuuliza kama ama kuweza kumurai aweze kudrop maandamano ambayo alikuwa anafanyika ama yafanyike siku hii ya leo. Sasa baadaye picha ziliweza kusaga zaidi zikimuonyesha Raila Amolo Odinga pamoja na Rais William Ruto wakiwa pamoja, ikaibua maswali wengine wakijiuliza kwamba je, walipatana ama hawakupatana. Alafu kisha baadaye hapo majioni picha zingine tena zikatokea zikimuonyesha Moses Kuri akiwa pale pamoja Morkomen na baadhi tu ya viongozi wengine na kinara wa ODM na Rais Raila wakiwa wamepiga picha pamoja. Jambo hilo limekuwa likizungumziwa zaidi leo hii hadi sasa hivi ambapo Wakenya wanahisi kwamba basi handshake na bisha pale ama mazungumzo yanabisha, lakini yote atakayokuwa na jiri tukua na kupasha zaidi. Anafahamu kwamba pia kinara wa ODM alisema kwamba ikiwa Rais Ruto ataonyesha any positivity basi utarejea kwenye maandamano, lakini siku hii ya leo jiji lilitulia. And of course by party mzimu ikiweza kuja kufanyika pale katika bunge, tutakuwa na kuja kujua ni kipi ambacho kinajiri. Like, subscribe, jina langu ni Hanshake, ni kituo namba 1 cha TNG, tufuate kwenye mtandao wa Facebook.